Kuna kitu kama daraja hapa, sio daraja, sio galbat, ilijengwa kama mwenda asumu. Mtu wenye ilijengwa, ilijenga vibaya kwa njia ingine. Sijui ni barabara ama ni nini. But now residents have been avoiding it, saying that it has hampered their movement instead of easing it. Kura yenye ilikuwa hapa, ruta iliongoza kwa saidi. Murugume na chakucha hapa, semu hii yetu. Atuwezi chua hata inaishi wapi, inakaa wapi. Nasikia tu ni waziri wa barabara, lakini atuwezi chua ni nani. Residents want authorities to investigate the workmanship of the contractor who build the bridges that have turned into barriers. Na kalbat sote ambazo zilichengwa eneo hili la Kabosun ni mbaya sana. Haipitiki, imechengwa kombo, vile imekaa inyewe, inaonekana. Hata kwa mtu mwenye anaona ambiwi tasama, anaona tu. Tulipika kura kwa njia mzuri, hii watu ikichukua tu kiti, wanaenda kabisa. Wezi rudi. Aaron Kipkoech, NTV.